watukufu wangalizi wa hemba wa matangazo ya Komor Actualite Ahmad namna ikao ngamridunga wazina kati zinu ngarumabia wina wika nangar jimunda wa haruma o mjimtukufu wa fufuni khaswatan haruma ili daho la Ibn Khaldun daho baika o kawaida ika ize imtihani khaswatan zahe bakaloreya zija yoka kawaida bunge wenji wajiwaji munda haufanya wala imtihani wa daula imiambua bakaloreya zina kati zinu bunge mdua katiba ikao wanaziwana hatu habu wajofuka haonti pia waisa bunge waende wafanya ila filosofi hauroha mbabi wajiwafu mwe wajiwa rejei wajiwa fanya zinu wajina almuradi mdua katiba ikao watukufu wanahatuma bashelie habu wajofuka umahazi uzidi na shirina raru ikedo mwaha wa hao adaraja heba kaloreya hena mruya hunre ya manufaa ya hao watukufu wai hunre kika joka mafaka kika naka mafaka yende hata muhamraji na ikawa mwajoka mafaka nao nizuri zorje kukuru wanezi na mwana waka wawenji wa hao madhamana wa ujabanu wajiwa walindiye hauja heba nge wa waone yude kwa kawaida yude kwa kanjema ukahena dhamana ya jia linde mwanahe eka itoka waroha shaya hunre bahati bange yaone manayo kanjema kama wana haru habanu haja parisa haja parisa eze famizahe yo mtonge sabahe hazidu kana hamu hazidu kana jitihadi ya huja ibonge ya fuzu hama mtihani ndo wakati baika watukufu wanaziwa na wahatu mabashe liye wa homo hasi uzili na shiru na nraru waisa ibonge wa roha harme filozofi filozofi baika o ihe anazile razine ranzi lobo sabi liza klasi ika o waka ujimra banu hata mpaka daba hasa sita waka uroha izole za kakawaida izole za kakawaida ibonge wa mjua wa ukana izole razo tinchashi waliho ya hemru baika o ujuo ezwe kao dendo yanzi mwana wana sija na kango watiti haku haku waka ngeo tafauti ni baki ya hei maha ni maha waka wana unruwa huwa baha mnungu wono maha kumina mfukare maha kumina mirandaru waulu wanazi wana waka makati hanu wadu na ufanya ye baka lure ya zina kati zinu wange na msula wambe ya duwa njema hai na mruwa ikao mbufanya mti aniuni ya sila tehindru badie mare ya sila tehindru badie mare izuli zoi kama ngarjuwa wambea wafuzu na uhunda na daraja ya masuni kwa uzuruzo uwambia zina katizi mwa tukufu na mwanao wande mabashe liye wa huma azizi li na shina rao ngarjimunda wa hunufufuni khaswa tan haruma yile dahu la Ibn Khaldun dahu beka o lula hiki wanazweni wenji lula hiki wanazweni beka o woka wenji haku haku ka mungu hisi wakanina mamana kwa udorohobanu ngurho na ufumbari ya na uteha Aba mungu elewa ya uka ezenroka jaka nziru ezenroka jaka nziru mwanawe hifadhi ranzi hifadhi ya daula ranzi ize hifadhi zaize polisi municipal wabanu wa sukwale unu hawabirilia wanaziwana hawabirilia namna baika huo ya hifadhi ikenjema watukufu baaka mchawa nambia virabanu ya sinyo uso shahai na mbubanu nguteho na uonesa uka ezenrongo sabaha hizo njema Narali sasa sinaduza mwanzani watu. Ha? Narali Simbabwe zao, ha? Narali Simbabwe. Ya sinado. Inusa jumbe fumu iho ikoni. Mbona ikoni? Ngoso mali koni ndai? Madrasa Tulfat. Madrasa Tulfat. Hosko ale unu, bali nafanya filosofi. Eba ngo ne sio jina mneka o de sujet ya mwando, ina mneka o de avira ufungo wawe. Wa avira ndo alhamdulillah, jamaa sana hii nasubaya kwa takwa zaida. Zinoko sasa basi ndo alhamdulillah, hapo rifanya zaba kiza hii. Ma correcteur. E basi lewe kwa udumu ziona, mziono huko klasini wakati makausimara mazekuru. Mziono. Kabla kama nratu. Kwa sila wamaya fundi kwa kamsume sana kwa kajaria mone sana. Baadhi ya masurveya wanza wprofitar manu kama dazinu atemarisiza. E ba unroka mjawani sharma. Mjawani sharma. Naraba mimi. Mafanya serindi? Akat. Akat. Bon chance manama. Merci merci. Tukufu kama mshiao. Mishi yao ya ukazi nrongo, tu va bien, inshallah. Aradiso sinadu za mazani watu? Sina Abdurrahimi ni mazaba. Abdurrahimi ni mazaba mbao kwa sumalikoli ndai? Sumalikoli Sengor. Sengor. Kwa liwanda wei kufanyo seri hindi? Afanyo seri, seri D. Seri D, zanrongo. Yo, zanrongo zika njema, watu alia shindu wafanya. Watu alia, chujua kwa wafanya kwa jafanya. Awe, ngoniko, ngoniko, ngoniko toma hindi wala madhamana wahu kwa mga hudunga na katianu. Kangwa hulindia au na resulta njema. Wanika wakimakini. Makini basi nungo ngajobira ndugu mwa inshallah. Muhadawi. Kamwa rinsi. Kasula cha hindu bade mare watukufu.
karutula tahindu bade marenga mshau kahina mbwe kao di ajavanu ngoneso na bakimana mshau rongo mbabe arusha sinaduza mazano watu ha? Roko sinyamu umonao ka wanaume na mrugu jiniko kefurswa ha? Mrugu hono kana zanungo kazi sina ticha sava zanungo kuzoji sava au mashallah na mfundu watu kwezi Abo Zabari Rabuza Sava Wanaziwana Kwatuna Kwatusanga Ziwa Malaban Dodziro Zesujenga Skomele Shihao Mashallah Malaban Meji Wala Funduwa Tu Benadi Kama Mzio Kana Wala Mongoli Mema Funduwa Tu Kao Wa Renge Barnama Jiyahe E Science Wanti Ju Ya Wala Limisha Naziwana Adara Jahezi Materi Scientific Watukufu Lima Bani Yau Kanangar Jihunda Wa Harma De Jiji La Vuvuni Khaswatan Armale dahula ibnu kaldu mikao lola hiki wanaziwana wenji haa haruma dahulinu hauja wafanya ila mtihani leode turu ya hebaka lorea ya homo azizi na shirina nraru kao bismillahi masha allahu iha wangi yonjema rahara wakati rajavanu karjaishi ya mnamana ya paruleko zepu na unga mjoka na yuzo mgoni mweza nungu kwa uzo ujoka ya haruma azizi mtihani ujo isha kwa zepu Allah ahla wa sahalan tukufu tu parisi makatianu Harumwa usiku wa furaha ukole ndo sukuweka uwa na zwana Mwaluna ufanya la bakalorea Ya umazizi na shirina ndaro liyo ndaweze nunga zbira uji Alhamdulillah yusiku wa leo harumwa ye Santri juhundo wa lumujo vuhu na markazi Alhamdulillah zirongo zigira amani Kavati nsida ya jiri Wanazio ni waka umakini Abonda sombadu wa Zintupia ziki hama leo Examei virindo insha Allah Insha Allah Ze sujeho liyo ndawe Kwati suje bweka ngejo shangaza mna mwana bweka uda kenda lekoli mga rujombe hina mna hiyo Kejabidi wake suje shangaza mna mna shioni Na ukaya suje ena mna zakaya mbikao nizo hambe kaka uvira Na akili mbabi ya ufikiri Bida ushida hunde na mna ya rugumatasea ja rugumante Sipakaya jirefere haruma kuru sazila Shemru ya kibia hekahelewa bida hunde na mna ya rugumante Nya shinde ya nzihe mbabi Rizwe ya karija huu na mamitihani yomkini ya mnashioni haparuluwa kozepu hajaralwa ya uleo karijaishi hata mbahabari Alhamdulillah ya unsujua ba Karijaishi ya raha huu nurlio huu nukaldumu Mimi njaishi ya njazujua hamefartina kaya Njaona mnashioni kao ya rumani wade kuzupia jajampara Wala ranja isha sirika mnashioni ya tole liminewa Ranja njazishia Usikolo alhamdulillah examebe rinruha Maraba meji fundu watu Babula bambao umjua vufu na mshukuri yao Maraba meji Watukufu Hunu Ibnu Kaldum derjimunda ho Hunu Uwenji wa hawa kujimunda hunu Dwa soma wa harma zelikoli za bambao Ranzi zelikoli Ranzi zelikoli za ikoni Ranzi zelikoli Za mde ya bambao Ranzi zelikoli za mkazi Nyumazaha, selea Ande bambao pia Zelikoli za nruani Mbashile zonti pia Zojimunda hunu Kaa Mjoka na inu gene nafasi, ndele kulika wangene nafasi ya ulahiki wa ndamada wawo. Mtukufu banamudi ruwahe e fraternite tuparisima katiano, haruma usiku buika wawo, parijambaka na naru kuzitero siku na mrambelu siku waidi, ufungwa na ziwana. Waliho, lanzile mezi shenda wakanti armaba, leho banu, guwajwe wange wajewa fanya ila baka lorea. Waliho ndawe tanke udhwamana, ezi mtianiga zibira uje. Bismillahirrahmanirrahim. Amando de tchum shukuriani rendu na façon de déplacer comme l'actualité na comme l'actualité lim de déplacer ndum jozi jirio haruma ile jera haruma tikamit aso tandar mimi tiani ya daula sir junda wa no markaz no kwamba ibn Kaldun alhamdulillah ya tiani gira wa haungo haruma ze kote zo tipia kama jajiri hapa insi de chuka wonsi ya uchangai perturbe wa mtihani kote ya huwa na zioni rikawa ona harumwe macho jawuru wa unao kaza nunga zibiru wa hondo kwa mafundi kwa jawasomesa kontrera izu wa jawaparisi kwa jawunga tasuriprizi ibakisha za dunga yavu yeshu wa behashikaja shakabati mriyalila haa zini karjaporo zona karjaporo zishia shahinamda kwa urambu waka zinu rusomesiwa evenge zibakisha ezi kansi ya ukazija kansi Naam. Ndari juwe adara japa namba ngaba na zoni boka uja wamba ukana masurira wa parisa hata mbabila mbaka ujua mbaturuha mbukatika uwa bali ya fijo na ushangaza masurira ya umu haunu kwa japari haniha no kwa jaka rokeli kwa jaka wanduwa vangozi za mpundra hauza mde hauza kijeshi joka ambesi wa mbala armu na mafundi wa wakuwaona hauwa mafundi hamada wa wakuwaona ndu wakaya wa wabwile mendiskuri kauzo kafarmu tablisima
lile discours toka huko na mtu jiko centre mfanye zazi zani kwa jiko centre ba fundika tsonda pale ndadu watu twarote ha shange bala iliende ya survey wanasweni wala ngo jua kwa hii kajaja bana jarankeza shaja bana jaja survey bana so hindi joni kwa naziona kwa kaulo safanye filo hino walindo wafanya materials saya ndo tuambia wake makini ndo tijafilishe ba wasu mwamizishe ndayo mitihani tsa mingu na harumansune watifikirikana hazi za mwamizishe nda msune jua kwa shida ze kilibre ze zazi na wakubali ukana izo wasoma wasoma izo watu soma kwa jasoma wajiri makini shaharmoni mitihaninu haini mri ya kina toma ya kesuri ni mbabi ikawu ulitwani ya jafani ya tsilewe mri ya mbeshe teksto au mri ya mbeshe mbahindo choko yonti ngea nzihe babu ujojinika shasindi ya sujahi tsiliwa ujaha dhulumishiha shauna ajiko santre wafanya mbabi ikawu wajua uende inaswa ikatu ujeni kwa nazoni hatu kangu wala uwe na mjo yoti nyangu ka wanda nazoni wa hatu wasome sao luma domana hao ujajiru wa parise kari parasa ukati turi yoti nyangu shangar kufanyi hazi namna ili aladhimu uliho mtuwa mapesa msumo mahakami maraba menji ukabu mjani mudiru wa hei grupu skoleru la fraternite ya iho mdea bambao la dembruwe karakara sinayi makatiano watukufu ngari tingili ya mbabi tingili ya mbabi haruma yeze ze idara ika odo wakansi haufikiri liya mtihani unu kawajwa shinaru wa parise kawajwa shinaru niki wakati omwe radisi sinayi mbabi idi warambie hindi warambie hina mnaweka o deze mtihani wazi programe hina mnaweka o deze mtihani zidi yora nzidi wa sheisabu shaho wanazio ni kaudu wa lunao nzidi sheisabu shaho weka udu wajitekeleza wajahu waweka o kwa jashinda wajitekeleza garjo tsengelea haruma idara weka o makatiani madhamana wujihunra nanzi ma president jury nanzi ma president wantipia uka o shilhania neze mtihani zinu idira isimbebe sinao ikango ajorni kwa wakati huo watukufu ili mjue hina mnaweka ode barnamaji iji hundao rasuli harma ya sekretaria ya he susantre ya Ibn Khaldun ritengele mbabi madhamana kwa rajo sinda runduwa katiri hadisi ili waronese hina mnaweka ode ze mtihani ziji hundao watukufu assalamu alaikum kumara aktualite ritengele mbabi ili jari juwe hina mnaweka ode ze barnamaji ze mtihani za daula kasa tani bakaloria ya hisi sinyo 2023 ina mnabweka au deidu kawaida ibira au kutukufu maraba mji examinge vira ungo anisa watasi ya makawaida le rekondu ya lazimu zana pia zitayarishiha mafundi wa lazimu wende sisi azizo hona yu wahi sekretaria ujo wahi surveillance wanti pia wakabano wana waja harimwana majana marara mwitsana watsano wana wanebahiri watushinda kitekeleza wanakana wana majana madana mwitano mmoja wafanye klubu ya filo wanti pia watimizi kabaja kawatia roa kawatana na yatamu donc ya unga na mboka ya exame ya lisando vigili sana kumbu wa vene insha Allah insha Allah ujanika wasu ya hindu wala naziwana wika wadofanya mtihani wadawla wa mahaunu hina mnabeka wadabidu wa jibali ya uliwe filo hibiri raha kawati mbika wali minewa ujanika wasu ya hindu wala naziwana matereze kawade za baki Sano ni kaudo kaya wasani wajimakinishe wabaliza na zaladhi mwangabu wana kanyi hawa hama watasi mwangabu ya tubele karse nasionali kumija iparola wani hata ijeru wa suri kabla mtihani ujahisa mwadishi ndi ijani verifesha kado vili na watunde nurono wajue mikubaye hawe shekotia mkubani zinubjia jikubani wachalikweli maana hizo wakati kaziozi watiari mwawu ziru wa hehazi pia vili wakimakini ba wanu kuzame wanari mambo kaya mpaka mbili ya tirishenge ya hundre na rumbe ukezo dhamu kuzame mbili hundra akakatirishe na kaya kaja tirishia hundre kuzame wado katiku kanundari kisha kuzame ya tirishia wa yekeja pro kanundari kwa mwiso mbito rikego mzerikiwa wa ya tushinda kina dizetudi universite Aradiso sina ruza wa mtukufu? Naam Aradiso sina Kamadiso nina inspektor isa kamda wa wama zwa manawa hee siti ya Ibn Khaldun Araba menji Nungwa tukufu, tuandarebe liyari mwanesi na mna kaole ze mtihani zendelea ora zida wana mkabdum vufuni Maala niweka honga mjoka zelikuliza bambao, zontipia, zoji kahunu Ahuja hivangi wafanya mtihani honu Mwono kana wana ziwana ranzidwa katirandesho kukubajuhu roha, ina mruha roha na nseho Haroha na furaha, mbajuja la kaike furaha Tuhusu ni weka odu wa juenda na uvugulwa, haramweze radio, ile umuhimu Yude ilumu umuhimu, haramwa mtihani Harumungu ileo kana ranzidu wakato hema dhamana, ranzidu masurveya, ranzidu wanruka ulu warenge milki ya ufanyezi mtihani zinu. Kabati marisiza ya nrongo tuka uyonzi uliho, kabaka marisiza wanaziwa na jukaruha na zidilo, wanaziwa na jukaruha na usiu, shamu mwono ya ukana ziwana, waruha na tseho, na furaha, alama ya ukana, wakauprepare zesu ije zinu,
wazi prepare haundro waka wasurveye wasurveye haundro ranze hifadhi kabaja ka hata marisi za itoka yonza tukufu wange huno leode filo bahi leode filo bahi abonge mwajunda za wata maudu wajiwafanye yezi materi yezi nrojina ehe wange mushi yao wajuni ngapo ewa mushi yao ewa anopo jioni ngapo badi akati yao marhaba meji mtukufu ewa banopo jioni ngapo bo jioni banu ngapo histoire geo share hezi ma hezi series scientifique na te ayun ehe shate akati ngojovu mwaleho ehe marhaba meji mtukufu ela fo information ka udar nikayo mushi yao yokana banu banda wasafanye filo manapo hezi series pia kufanya filo leo shabo babakisha ukana obojioni wa rejei baadhi ya hao baadhi seri akati watujo jahunu leo shazi seri zungwa jina mwajo uja wafanyi ile istuar jeo kaka mjo kawa istuar jeo wala ya istuar jeo ya seri scientific yuka ikasawa na istuar jeo ya hei seri literer yuka tafauti hata tina yuka mso mombabi holiho masir akati wa jawatundu eba ya sihar mai ya te dena te sena te ayuni ya sihar hindi sa yoshi na remarke ewa abo ila izihi abo kama na usi hengwa jina abo ngo usi hengwa jina watu kufu bakati anuwa mwana wakati tengele ya mtengele mbabi ya hifadhi ya hele bavu khaswatan kao polisi municipali ya vuvuni kao makusada ya hao di amani di amani na usalama fahadi tu parisi makati anu armali dahola ibn Khaldun Rwanda sema bena mnaika udai fadhi iliyo. Kwa si problem au? Security sawa kesi nata problem alhamdulillah shukrani. Shukrani. Evi roundo, evi fadhi hatu do anazioni wasitabishiwa. Kabo ngabo materia ya historia jeo bo jioni. Babo ngamo doza ni hanga mkonzi wa materia. Ah, kuhusu tuba kuravi ya tez examen zisha inshallah. Mashallah. Yamani hali dara? Nange juu la dara inshallah. Mashallah. Mungu sambana kana nde police municipal ya vuvuni police municipal ya mde. Ha? Nze police pia. Ha? Nze police pia kama wajiunda uhunu. Zahiba mbao, ahuja hivyo nge, nunga mjoka na wakabati nungu zenda au bati na ukaaya wake hifadhu maraba menji, izole za ripasa rirohe, watukufu, narrohao, hatobo jioni, jiri hadisila sinautena shapurlesta filosava, filosava, warambia waka filosava waleo, filosava inamna ikawudu warambia ما شاء الله ما شاء الله الفيلو وبعد هذا الفيلو سافا نحن نكادو نسجل العربية أو بعكر نوزاتو أتوبجيوني ها نوزاتو أتوبجيوني أرما بعض يا سيري أبو بدي أكاد تلو توجي جاهون ها لما مناو هم رينم نل لبانو نل غوبالانزيو غارجيون داو داو مركز ابن كلدوم عنده هليوي Maraba meji watukufu. Unuvuvuni. Unuvuvuni ya bambao. Masha Allah. Aroba mgu rejei tena. Jeri mwadenseni. Heka waida. Inamna weka wole zemtiani zinzijuende lea. Narsudu wambi ya duanjema. Shade joka mafaka. Baba nu. Okweli bane baki inu inu tinyangu. Wajua wafanyishi habaki. Mrai hundru umunala tebandi. Fasabala hindi kajaka mafaka nae. Shai hundru. Alafuano madawa narudu wambi ya duoka. Na ikake ina koka mafaka. No, na wati hundre, na wahansa tosu umu haujika mafaka, wajiwa hundre. Na hizo saa tena wanazwana wangamona wanazwana majana na majana, wafanyawe baki, abuwe nge sirkali, na mdo fikiri wanru wanu, babahanu, mdo fikiri lia, kawasa wa hundre ze baki za hawa, watimizo miso mwaha, mdo fikiri, labeno kutuka wa watu hundre ze baki, wajiwa ikahati bahi. Wala, maraba mejiwa tukufu.